kushindwa katika jina la Yesu. Midimoni mimi ndiki afani kila Conrad ndio lotindai kinyana kumuha ngani kidaya mabanga, lakini shindu Mungu ni zingira ndani ya kutakatifu. Jesus Christ, midimoni mimi ndiki afani kushindwa katika jina la Yesu. Hii ni mapepo gani Mungu wangu aki Mungu ni zingira ndani ya kutakatifu? Saidia aki Mungu wangu. Mungu nione huruma baba yangu, nizingira na damu yako takatifu. Ishindwe katika jina la Yesu. Mungu amani. Mungu nisaidie. Sina mbele wala nyuma Mungu wangu, nione huruma. Nasumbuliwa na umasikini tena mapepo pia. Sasa mapepo inatafuta nini kwangu shwari? Matajiri ndio wanashindwa kulala kwa manyumba zao. Sasa masikini kama mimi pia nashindwa kulala kwa nini Mungu wangu? Shindwa katika jina. Mungu nizingira na damu yako takatifu. Sijui ni mapepo. Isindo katika jina la Yesu, sidali hapa shetani ashindo katika jina la Yesu.